Bwana kweli alichokisema bwana mkubwa ni vile vile. Kanaambia wewe jipake midawa ukifika pita mbili yake akuoni ngo. Anioni huyo jamaa huyo. Huyo mwanangu. Wewe. Na kubui. Ah, uchawi upo. Wewe bwana unioni eh? Yaani nilichokifanya leo ndio ile wanasema unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Huyu bwana anandai shilingi 1050. Nimeenda kwa mganga nimetoa 30 cash. Lakini ili mradi tukomeshane tu. Sio analeta habari zake za kijinga ng'ombe. Bwana, umeumia. Eh, nduli unaambiwa wewe ukijua ule, si tunaujua huu, huu hapa. Eh. Boya, ndo sikulipi tena katika maisha yako. Si ndio watu wa bwani ba. Mama. Likey.